Kwanza ni jambo zuri kuelewa kwamba ili ule chips mayai lazima uvunje baadhi ya mayai. Kuna mayai lazima yavunjike ili upate chips mayai. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake ya hasa ya Stiegler's Gorge. Mahala ambapo tutazalisha umeme mwingi kuliko tuliowahi kuzalisha hapo zamani. Kumbuke wakati wa Mwalimu Nyerere tulizalisha umeme kiasi, wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa Mheshimiwa JK Kikwete. Lakini kupitia Stiegler's Gorge tutazalisha umeme mwingi kuliko Tanzania ilipoanza. Kama unavyojua watu wengi wa Magharibi wanasema eneo hilo ni kwa ajili ya mazingira na mambo mengine. Lakini ukweli wenyewe ni siasa tu za kimataifa. Kwa mfano, ukiangalia miaka iliyopita kulikuwa na mkataba kule Japan ambao unaitwa Kyoto Agreement. Na Marekani ikakataa kusaini huo mkataba kwa sababu ikipunguza viwanda itaua nchi yake. Marekani ilikataa ni kusaini Kyoto Agreement kule Japan. Hata sisi pia tunatakiwa